kwa kuishika sheria ndio wanakuwa wenye haki mbele za Mungu. Lakini kumbe kushika sheria hakumfanyi mtu yote hesabiwa haki mbele za Mungu. Lakini sasa naambia haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Ni kwa wote waaminio, sio kwa wote watendao sheria. Hiyo ndio haki ya Mungu. Hiyo ndio haki ya Mungu. Hiyo ndio haki ya Mungu. Kwa hiyo naamini hao watu walikuwa na fursa nzuri sana ya kumuelewa Paulo. Ya kumuelewa Paulo. Angalia kitu kingine hapa kwa Wagalatia 5. Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 2 mpaka mstari wa 6. Wagalatia 5 mstari wa 2. Tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo atawafaidi neno. Tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kutimiza Torati yote. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Maana sisi kwa roho tulitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Haleluya. Anawaambia tazama mimi Paulo. Nawaambia ninyi. Kwamba mkitahiriwa Kristo atawafaidia neno. Najua historia mambo ya Wagalatia. Ifika mahali wakaanza wakaanza wakarudi katika matumikio ya matendo ya kwamba wanataka hata kama wameamini lakini bado wanataka kukaa katika matendo ya sheria. But Paulo anakuja anawaambia kwamba kwamba kuna watu walikuwa wanawaambia kwamba lazima watahiriwe. Anawaambia mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Tena anamshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza Torati yote. Kwa hiyo sio kutahiriwa tu. Sio kutahiriwa tu, bali ni wajibu wa huyo mwenye anatahiriwa atimize sheria yote, ashike sheria yote. Anasema mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Anasema maana sisi kwa roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Paulo anawaambia tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Sio kwa kutaka kutahiriwa na haya mambo yote. Ya kwamba kutahiriwa ni mwili. Hakuwafaidi kitu chochote. Bali haki ile inayotokana na Mungu. Sasa sio kwa sababu mtu ametahiriwa, bali ni kwa sababu huyo mtu amemwamini Kristo. Ni kwa sababu unamwamini Kristo. Unamwamini Kristo. Sasa maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno. Wala kutokutahiriwa, bali imani tendao kazi kwa upendo. Unaona venye Paulo anawekea wazi ya kwamba
ikiwa ndio unataka kutahiriwa umetahiriwa mwili tu lakini kile ambacho kinafaa au kile ambacho mnahitaji kwa ajili ya roho zenu au kwa ajili ya nyinyi kuhesabiwa haki sio kwa sababu umetahiriwa, bali ni kwa sababu umeweka imani yako katika Kristo Yesu, ni kwa sababu umemwamini Kristo Yesu. Wala yule ambaye hajatahiriwa ilikuwa tamaduni ya Wayahudi. Yule ambaye ametahiriwa na hajatahiriwa lakini hao watu wanamwamini Kristo ya kwamba hao watu wanahesabiwa haki moja au ya sawa mbele za Kristo. Sio kwamba yule ambaye ametahiriwa akona haki ya kuzidi yule ambaye hajatahiriwa bali ni katika imani, ni katika kuamini ndio hapo sasa kulikuwa na privilege hata ya mataifa kupokea injili maana ilikuwa tamaduni ya Wayahudi ya kwamba watahiriwe na mataifa wale ambao walikuwa hawajatahiriwa kidogo kwa Wayahudi ilikuwa haijakaa sawa walijua kwamba lazima kutahiriwa. Lakini Paulo anawaambia kwamba ya kwamba kutahiriwa na kutokutahiriwa haiwafaidi neno lolote bali ni ile imani itokanayo na ile imani ambayo ni katika Kristo Yesu. Hiyo ndio inawafaidia, hiyo ndio inafanya muhesabiwe haki mbele za Mungu mbele za Mungu Kwa hiyo tunaona kwamba Paulo amefundisha kwa kina sana kuhusu haki ipatikanayo kwa imani na ametofautisha na kuweka wazi kwamba ile haki ipatikanayo kwa matendo ya sheria ya kwamba iwezi kabisa kumfanya mtu ahesabiwa haki mbele za Mungu. Unakumbuka Paulo sio Paulo, Petro katika kile kikao cha Matendo ya Mitume 15 katika Matendo ya Mitume tunaweza tukaangalia tu Matendo ya Mitume 15 soma mstari wa 10. Matendo ya Mitume 15 mstari wa 10. Sasa basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Haleluya. Petro mwenyewe nasema kwamba hiyo sheria ya kwamba anaita kwamba ni kongwa, yani ni mzigo ni mzigo ambalo hata baba zao hawakuweza kabisa kulichukua hawakuweza kabisa kulichukua kwa hiyo anaita hiyo sheria kwamba ni mzigo ni mzigo anasema bali tuamini kwamba tuokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Kwa hiyo kinachookoa sio sheria. Kinachookoa sio sheria, bali ni imani katika Kristo Yesu. Ni imani katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo wokovu ni kazi ya Mungu 100%. Wokovu ni kazi ya Mungu 100% kabisa. Wala hahitaji matendo ya mtu ili kuongezea. Wokovu ni kazi ya Mungu 100%. Kwa maana kwamba haijapunguka. Kwa hiyo haki ya Mungu. Tunaona kwamba haki ya Mungu inapatikana kwa njia ya kuamini. Hivyo hivyo sheria kwa namna yoyote ile sio ya mtu wa rohoni. Sheria ambayo kwa namna yoyote ile sio ya mtu wa rohoni, sio ya mtu wa rohoni. Kwa hiyo tuangalie watu wengine hapa kwa Waebrania 11. Soma mstari wa kwanza na wa pili. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Yes. Sasa basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Walishuhudiwa. Naamini ukisoma chapter yote utawaona baadhi wazee wenye wametajwa huko ndani. Ukisoma the whole chapter yote utawapata huko ndani. Asema hiyo imani kwa hiyo imani walishuhudiwa. Tuangalie neno kushuhudiwa kwa Kizungu, kwa Kiingereza wanasemaje? Anasema hivi kwa Kiingereza: Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Sema for it the elders obtained a good report. Wanasema for by it the elders obtained a good report. Ama walipokea a good report, yani ni kutoka kwa Mungu. Kile ambacho kilifanya wakue wa obtain a good report ni kwa sababu ya ile imani yao. Ni kwa sababu ya ile imani yao, yani walishuhudiwa na Mungu. Walishuhudiwa na Mungu. Au Mungu alitoa inakaje kwa Kiswahili? Obtained a good report. Yaani Mungu aliwashuhudia kwamba wako sahihi au wako sawa kwa sababu ya ile imani. Mungu aliwatolea report
ripoti nzuri au kitu kama hiyo, ripoti nzuri. Aliwashuhudia kwamba kwa sababu ya ile imani yao, sio kwa sababu ya matendo, bali ni kwa sababu waliamini. Naamini wako ndani wametajwa wengi. Hivi kwa muda wako unaweza pitia ukaangalia. Kwa hiyo sasa mtu anayehesabika kuwa na haki mbele za Mungu ni mtu ambaye ameamini. Ni mtu ambaye ameamini na last time nafikiri tuliangalia tukaona kwamba muamini ni anaitwa mwenye haki. Muamini anaitwa mwenye haki. Yeye ni mwenye haki. Kwa hiyo uhakika wa wokovu wetu ni uhakika wa wokovu wetu 100% unamtegemea Mungu. Uhakika wa wokovu wetu 100% unamtegemea Mungu. Utegemei matendo yetu, bali namtegemea Mungu. Uhakika wa wokovu. Uhakika wa wokovu 100% unamtegemea Mungu, sio matendo yetu. Kwa hiyo baada ya mtu kuamini hahitaji sheria ili awache dhambi. Unajua hilo? Baada ya mtu kuamini hahitaji sheria ili awache dhambi. Bali anahitaji kufundishwa kile amepokea katika Kristo. Baada ya mtu kuamini hahitaji sheria ya dhambi, bali anahitaji kufundishwa. Kwa sababu kila amepokea katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo tuliangalia last time tukaona kwamba kanuni ya Mungu ni kwamba anakubadilishia asili. Anakubadilishia asili kwanza. Ndipo sasa nakwambia uzae matunda. Na tukaona kwamba huko kuzaa matunda ni kunaitwa ukuaji. Huko kuzaa matunda ndiko kunaitwa ukuaji. Kwa kuzaa matunda ndiko kunaitwa ukuaji. Na hatukui kiroho ili tupate wokovu. Hatukui kiroho ili tupate wokovu, bali tunaukulia wokovu ambao tumepokea tayari. Maana kwamba hatukui kiroho ili tupate wokovu, bali tunaukulia wokovu ambao tayari tunao. Ambao tayari tunao. Na huko kukua kiroho siko kunamfanya mtu awe mtu wa rohoni, bali ni kwa sababu tayari yeye ni mtu wa rohoni. Huko kukua kiroho siko kunamfanya mtu kunamfanya mtu kuwa wa rohoni, bali ni kwa sababu tayari yeye ni mtu wa rohoni. Hivyo anaukulia wokovu. Kwa hiyo muamini anaukulia wokovu. Kwa hiyo baada ya kuamini, ukuaji wako wa kiroho sio jitihada zako pekee. Maana ndio maana Mungu amekupa roho wake ndani yako. Baada ya kuamini, ukuaji wako wa kiroho sio jitihada zako pekee. Ndio maana Mungu amekupa roho wake ndani yako. Mungu amekupa roho wake ndani yako. Kwa hiyo matendo baada ya imani sio sheria, bali ni mwenendo. Unaona kama matendo baada ya imani sio sheria, bali ni mwenendo. Ni mwenendo. Kwa hiyo ukuaji wa kiroho ni mwenendo. Ukuaji wa kiroho ni mwenendo. Ni mwenendo katika roho. Ukuaji wa kiroho ni mwenendo. Katika roho. Kwa hiyo mwenendo wa muamini ni zao la roho aliye ndani yake. Mwenendo wa muamini ni zao la roho aliye ndani yako. Tumeangalia tukaona kwamba matendo yamfanya mtu kuhesabiwa haki. Ndio. Lakini aliyeamini ana roho wa Mungu ndani yake. Hivyo ana sababu ya kuwa na matendo mema, kwa sababu roho wa Mungu anakaa ndani yake. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kumbuka kwamba wokovu unapopokea wokovu, unapokea wokovu pamoja na matendo. Pamoja na matendo yake. Unakumbuka ile Waefeso 2:8. Ile Waefeso 2:8 tunaweza tukarudia kusoma. Waefeso 2:8. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 nasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo kutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu,
wala si kwa matendo, mtu awaye asije akajisifu. Sura 10 inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Amen. Leo tunakwamba wokovu unakuja na matendo mema, kwamba Mungu amekupa roho wake ndani yako, ndani yako. Kwa hiyo sababu ya ya muamini kuwa na matendo mema ni kwa sababu roho wa Mungu anakaa ndani yake. Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Yaani huyo roho wa Mungu ndani yetu ni capacity, ni capacity ya kutenda matendo mema. Kutenda matendo mema. Tito 3 mstari wa 4. Tito 3 mstari wa 4 sema hivi, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu uliofunuliwa alituokoa. Mpaka mstari wa 6. Sema 5, si kwa sababu matendo ya haki yatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, kwa sababu si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Mstari wa 6 anasema, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tuendelea mstari wa 7 anasema, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Mstari wa 8 anasema, ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Unaona, ameanza na kuambia kwamba tuliokolewa sio kwa matendo yetu. Ameanza kwamba na kumwambia kwamba tuliokolewa sio kwa matendo yetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Bali kwa sababu ya wema wa Mungu. Lakini sasa anakuja anamwambia kwamba mambo hayo uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida. Kwa hiyo tunaona kwamba yana faida kwa wanadamu. Kwa hiyo tunaona muamini anatarajiwa muamini. Kwa hiyo naseme kwa sababu hiyo muamini kwa hiyo kwa sababu muamini ana roho wa Mungu ndani yake, anatarajiwa kutenda mema. Kwa hiyo kwa sababu muamini ana roho wa Mungu ndani yake, anatarajiwa kutenda mema. Sababu muamini ana roho wa Mungu ndani yake, anatarajiwa kutenda mema. Anatarajiwa kutenda mema. Yaani anakuwa anadhihirisha, anadhihirisha kile ambacho amepokea.
anakuwa anadhihirisha kile ambacho amepokea katika mwenendo. Muamini anadhihirisha kile ambacho amepokea katika Kristo Yesu katika mwenendo. Kwa hiyo